Naona Mombasa tushaamua sasa tuko hustler nation. Na sisi kule Taita Taveta pia tuko hustler nation. Tunafurahia Kenya kwanza kwa sababu wanaongea mambo ya uchumi. Na tunajua mambo ya uchumi ni kutatua mashida zetu. Ukilala njaa haijalishi wewe ni kabila fulani, haijalishi wewe ni kabila hii, haijalishi wewe ni dini fulani. Njaa inapata kila mmoja. Ndio pesa tumesema sasa tunaweka Kenya kwanza. Asanteni sana Mombasa na ninawashukuru kwa kuja kwa wingi.